Kipigo kinaendelea kama kawaida. Waliojichanganya basi wamejichanganya pabaya. Tungetamani kuwe na amani na tuseme amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Pande huo wa Urusi Kursk kule amani hiyo hakuna, na aliyejichanganya basi kajichanganya vibaya. Huyu ni Volodymyr Zelensky ambaye kwa kusaidiwa pamoja na watu wa magharibi amejichanganya huko Kursk, na kujichanganya kwake kumemgharimu na kunaigharimu Urusi pamoja na vikosi vya Ukraine ambavyo vimepelekwa kule, tena ambavyo ni vikosi bora sana ambavyo vingeendelea kulinda maeneo ya Donetsk kule huko ambapo vingeendelea kulinda yale maeneo. Sasa mpaka hibaya ambazo zilikuwa bado zinashikiliwa na Ukraine na zenyewe zimeendelea kuchukuliwa na Urusi, baada ya kuwa Volodymyr Zelensky aliingia tamaa kuona mpaka wa Kursk kuwa huko wazi, kumbe ni mtego ametegwa asijue hilo, basi akaamua kuingia kule. Sasa huko wanapondwa vichwa, wanakaangwa vibaya mno kama chipsi, wanachomwa kama mishikaki, kwa sababu wameingia na kwa mtu ambaye kwa kweli Vladimir Putin huwa hajaribiwi. Kwa hiyo vita bado vinaendelea, na wale ambao mlikuwa hamjui, bado kichapo kinaendelea, na kichapo hiki sio cha kawaida. Volodymyr Zelensky anakula kichapo cha hatari huko kwenye mkoa wa Kursk ambao ameweza kujichanganya huko. Mwanaukuu wa Mwafrika, majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi hapa wa mambo ya siasa za dunia na kuangalia baadhi ya mambo yanayoendelea huko duniani. Na mimi hapa nimekuambia kuwa sikuambii hasa kuhusiana na maendeleo ya Ukraine, kwa sababu vita ni kupigana by the way, na vita ndivyo hivyo. Ndio maana unaona hata Ukraine naye alijaribu kuingia huko Kursk, lakini hizi habari wewe utazipata huko kwenye vyombo vingine vikubwa vya habari, lakini wanatangaza habari ambazo wamekusudia wewe uweze kuzisikia, sio ukweli unaotakiwa kusikia. Maana kuna habari ambayo wanataka uisikie na kuna ukweli ambao unapaswa kusikia. Kwa hapa tunaongea ukweli ambao unapaswa kusikia, na ukweli ambao unapaswa kusikia ni kuwa bado huko vita vinaendelea, na bado kichapo kinaendelea, na bado Urusi ameendelea kufanya vizuri zaidi. Maana kwa taarifa ni kuwa majeshi na askari wa miamvuli waliotumwa kukomesha uvamizi wa adui, kwa sababu walitumwa hao askari wa miamvuli. Kwa anasema rais alisikia ripoti kutoka kwa makamanda wanaozuia mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine katika eneo la mpaka wa Kursk. Kremlin inaripoti kwamba jana jioni makamanda waliripoti kwa amiri jeshi mkuu juu ya hali hiyo kwenye mstari wa mbele wa mapigano, na pia mapendekezo ya maendeleo ya hali hiyo katika maeneo yao ya uwajibikaji iliyoidhinishwa na amri wa makundi husika. Lakini imetangazwa rasmi ni vitengo vipi maalum vya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vimetumwa tena na vinapigana katika eneo hilo dhidi ya wavamizi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, ama ni vikosi hivi vya wanajeshi wa Urusi, sorry. Nimetangazwa rasmi ni vitengo vipi maalum vya vikosi vya wanajeshi wa Urusi ambavyo vimetumwa kule. Sasa ripoti kwa Vladimir Putin zilitolewa, maana urais wa Urusi, zilitolewa na kamanda wa kikosi cha wanamaji cha 810 cha meli ya bahari nyeusi, kamanda wa kikosi cha 155 cha wanamaji cha Pacific Fleet, kamanda wa kikosi cha 11 cha mashambulizi ya anga, kamanda wa kikosi cha 56 cha mashambulizi ya anga, kamanda wa kikosi cha 51 cha parachuti, wale askari wa miamvuli. Lakini wachambuzi wa Ukraine tayari wanahesabu idadi ya vikosi vilivyohamishwa. Wanasema hivi, ikiwa tunadhania kwamba vitengo hivi vyote vina wafanya kazi kikamilifu kulingana na kanuni za wakati wa vita na viko katika eneo la Kursk kwa nguvu kamili, basi idadi yao yote inaweza kufikia watu 15,000 mpaka watu 20,000. Inajulikana pia kuwa kitengo cha Akhmat cha walinzi wa kitaifa wa Urusi, askari wa mpaka wa FSB, pamoja na vitengo tofauti vya vikosi maalum vya matawi anuai ya jeshi na vyombo vya usalama vinapigana katika mkoa wa Kursk. Kwa hivyo makadirio ya juu ya idadi ya vikosi vya Urusi kwenye eneo la mbele la Kursk ni watu 20,000 mpaka 25,000. Lakini kwa kweli naweza kuwa chini, kwani labda sio sehemu zote za vitengo hivi vinavyohusika katika eneo hili. Kulingana na makadirio ya vyombo vya habari vya magharibi, idadi
ya vikundi vya Ukraine vinavyofanya kazi katika eneo la Kursk ni 10,000 mpaka 15,000. Kikosi kilichozingirwa kimekuwa kikizuia mashambulizi ya adui kwa wiki moja. Vikosi vyetu viliingia Malaya Lokhnya na kusaidia kuwaondoa baadhi ya wapiganaji waliokuwa wamechoka na vita. Wapiganaji wetu mashujaa wa kitengo cha 18 ambao walikuwa wa kwanza kufika kusaidia kusimamisha adui kwenye eneo la Kursk wamekuwa wakishikilia nyadhifa zao kwa siku nyingi, wakiondoa mashambulio ya vikosi vya juu vya wavamizi na magari ya kivita ya NATO huko Malaya Lokhnya na kumzuia adui kusonga mbele ndani ya eneo la Urusi. Kwa siku nyingi kulikuwa na vita kwa ajili ya koloni la wanawake lililozingirwa IK-11 ambalo adui alilivamia kwa kutumia magari ya kivita ya Ujerumani na silaha nyinginezo. Jana moto uliwaka tena kutokana na makombora ya adui. Vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilivunja uzio wa nje wa mzunguko wa magari ya kivita. Inaripotiwa kwamba askari wetu waliweza kurudi nyuma kidogo ili kupisha mauaji na hivyo. Lakini tangu jana vikosi vya hali ya juu vilianza kupenya hadi Lokhnya ili kusaidia jeshi letu. Vita vya Torezhsk, jeshi la Urusi limeponda ponda adui na kuharibu askari wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Nasema hivi, habari inaendelea sasa. Wapiganaji wa kikundi cha Center wanashughulikia vitengo vya adui wakiendelea na operation ya kukera katika mwelekeo wa Torezhsk. Upelelezi wa silaha za kituo cha ulinzi wa raia kuharibu adui kwa moto sahihi. Kwa vikosi maalum vimeshambulia adui karibu na Sudza katika eneo la mpaka wa Kursk, kupigana kusini mashariki mwa Sudza katika eneo la Spolnoe, Bokri, Plekovo. Wapiganaji wa vikosi maalum wanashambulia maeneo ya wanajeshi wa Ukraine katika sehemu ya kusini ya kijiji cha Bolti. Wapiganaji wa vikosi maalum kutoka kwa brigedi ya 810 na 11 wanasonga mbele kwa ujasiri wakikomboa ardhi ya Urusi kutoka kwa wavamizi hawa. Habari inaendelea kusema kuwa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimeshtushwa sana kwa sababu kuna bwana mmoja, yeye ni shoga, huyu anaitwa Oleg Ryashko. Katika miaka miwili alitoka kuwa askari wa kawaida hadi kuwa kamanda wa kikosi cha UAV cha brigedi ya 63, tofauti na mechanized ilivyokuwa hivyo. Sasa ikiwa kuna mtu akujua Ryashko tayari kuwa alikuwa ni kamanda wa kikosi cha UAV katika kikosi cha 63 tofauti na ilivyokuwa mwanzo, hafai sana na taji ambayo inaponda ponda ubongo wake kwa kiwango kama hicho cha miunganisho ya kamanda. Watu wanapaswa kufungua kambi ya mafunzo, aliandika mwanajeshi mmoja huyu. Lakini Ryashko ni kamanda wa kikosi na kitengo muhimu na cha kushambulia tena cha UAV. Miezi miwili iliyopita jeshi liliibua kikamilifu swala kwamba anaweza kuteua uliwa kwa nafasi, na kwamba lilikuwa ni wazo baya sana kwa huyu bwana kuteuliwa, kwa sababu huyu bwana yeye ni shoga. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo zilizoko sasa. Haya uwezo kayapata huko kwenye hizi channel hizi ambazo tunaamini vyombo vikubwa hivi vya habari ambavyo mnafikiri mnavijua hivi vya upande wa magharibi. Uwezo kapata hizi habari kwa sababu always wana kupa habari wanazotaka wewe uzisikie, sio ukweli unaopaswa kujua. Na ndio maana nikasema hapa, nilikuwa naongea kuhusiana na Telegram. Telegram, unaona huyu mmiliki wake wa Telegram, bwana huyu anaitwa Pavel. Pavel Durov amekuwa arrested huko Ufaransa kwa sababu wanamwarrest kuwa chombo chake kinaruhusu, kwa sababu kwenye hivi vita vya Urusi na Ukraine pale ndio tumejua ukweli wa namna mambo yanavyoendelea huko vitani. Kama kuna mahali Urusi anapigwa, tunajua pale. Kama kuna mahali Ukraine anapigwa, tunajua pale. Unaona? Okay, wao walitangaza tu kuhusiana na uvamizi wa Ukraine alipoingia pale Kursk na kuwa tayari ameshaingia kilomita 30, lakini hawaongei upande wa pili. Hivi vyombo vya magharibi hawaongei upande wa pili kuwa huyu Ukraine anakula kichapo kisichokuwa cha kawaida pale.
kuingia ameingia ndio, na kutoka je anatokaje? Hilo hawaongei, unasikia tu wanaendelea kusonga mbele, wamelipua daraja, imekuwa hivi na hivi na hivi. Lakini hii ni kwa sababu hauwezi ukazipata hizo taarifa sahihi kwenye vyombo hivi vya magharibi. Kwa ndugu zangu, naendelea tena kuwatia moyo wale pro Russians kuwa Urusi bado yuko physically kiti imara kabisa katika kuhakikisha kuwa anadhibiti wahuni waliojaribu kuivamia Urusi. Asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia. Ninawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika na IBM Channel. Asanteni sana.